있어요. 우나기 우아비 우쩌기라 라우소라 달려나 제자 옆에 우에지 나 제자 옆에 우에 달려나 제자 옆에 우에지 God up maybe up 우에지 달려나 제자 옆에 우에지 엄마 비비 누나 사랑해요. 그 누나 우나기 na kosa unafanya nini hapa? Hapa nawanga bwana. Wewe vipi? Wewe unaonaje bwana? Yesu. Sio na ngao. Pindu kulogo. Unaanga saizi mchana. Kwani saizi sanga? Sasa bai. Ha? Mchana gani ananishika mpaka na mkono jamani? Samani mama, samani samani. Kuli hapa hapo kuli ni kosa. Hapo ni kosa. Samani. Sawa. Hebu nenda huko, mchawi msikule wewe. Acha uchoyo. Hapo ikamanyi ndo wa mnalogo.